Okay, karibu Mkongwe Farm. Nimekutana na swali nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara kwamba mtu analalamika natibu kuku wangu labda ugonjwa wa mafua au ugonjwa wa kuhara, lakini baada ya siku 2-3 tu tayari ugonjwa unarudi tena. Ninatibu tena baada ya siku 2-3 tayari ugonjwa unarudi tena. Nifanyeje? Nitumie dawa gani? Na unakuta mtu kama anabadilisha dawa, aina ya dawa kila siku, lakini shida inabaki pale pale. Sasa kwenye video hii naenda kukupa siri. Sio kwamba dawa ni mbovu, hapana. Dawa ni nzima, isipokuwa matumizi watu wengi hawafahamu. Sasa mimi naenda kukupa siri leo, ufanye nini unapotaka kutibu kuku wako dhidi ya ugonjwa fulani, na hatua zipi ufuate ili ugonjwa huu uweze kuutibu na uishe kabisa, usirudi tena bandani kwako. Kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu kwamba ugonjwa wa kuku unaenezwa kwa njia ya hewa au direct contact ya kuku kukutana na vimelea husika kupitia kinyesi ambacho amekunya kuku mgonjwa. Kwa hiyo cha kwanza ni hewa. Kwa hiyo kama tuseme kwenye banda letu ili mfano akatokea kuna kuku ni mgonjwa hapo na halina ventilation za kutosha, haliingizi hewa ya kutosha, halina wavu wa kutosha juu, pembeni na juu chini, hakuna. Tafsiri yake kwamba kuku wote watapata ule ugonjwa kwa sababu hewa itakuwa ni nzito, wataishia kwa wepesi. Hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo utakachokifanya, kama banda lako halina hewa ya kutosha, mtenge yule kuku anayeumwa kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza, unamtenga kuku anayeumwa. Lakini pia cha pili, ukiachana na hewa, hiyo ni namna ya kutibu ugonjwa kwa kupunguza ile hatari ya kuambukiza kwa hewa. Kwa hiyo unawatenga. Na pia ukishawatenga, hakikisha mabanda yako yanaingiza hewa ya kutosha. Kuna video nilionyesha banda letu lina wavu chini na kwa mbele hivi, ukiangalia sehemu ya mbele tukifunga mlango kuna sehemu ndio ina wavu, lakini chini pia ni wavu. Niliwaonyesha na nikawaambia sababu kwamba tunataka hewa iwe inaingia ya kutosha na inatoka ya kutosha, ili pakitokea ugonjwa ambao unasambazwa kwa hewa, basi kuku hawa wasiweze kuambukizana kwa speed. Kwa utamtenga kuku anayeumwa. Sasa hiyo ni kwa njia ya hewa. Kuna magonjwa yanaambukizwa kwa kuku kukutana na kinyesi cha kuku aliyekunya mgonjwa. Sasa basi ngoja mimi leo nikupe mbinu ya kufanya. Cha kwanza, ikitokea kuku wako ameumwa, ugonjwa ambao unasumbua sana ni ugonjwa wa kuhara ambao tunasema ni coccidiosis na typhoid na homa za matumbo ya kuku. Ugonjwa huo unasumbua sana, unakuta kuku wanaharahara sana na wengi wanashindwa kutibu. Sasa ugonjwa ule vimelea vyake mara nyingi vinaambukizwa kwa direct contact. Kuku kukutana na kinyesi cha kuku mwingine ambaye amekunya mwenye ugonjwa ule, kwa anapata vile vimelea. Kwa tunafanya nini basi? Njia ya kwanza ni kwenye banda. Hakikisha kuku wako akutani na kinyesi chake anachojisaidia. Kwa mfano kama banda hili chini lina wavu, kwa hiyo kuku akinya kinyesi kinaenda direct chini moja kwa moja. Mimi nikija asubuhi nasafisha huko chini kabla sijawafungulia na puliza na dawa. Kwa utatafuta dawa inaitwa kwenye kampuni ya Virida au dawa ya kuua vimelea vya ugonjwa. Napenda sana kutumia Virida kwa sababu inaua virus, inaua bakteria, inaua yeast na baadhi ya fungus. Kwa hiyo ina wigo mpana wa kuua vimelea vingi. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, kama banda langu lina wavu hivi na ninawaachia nusu nje, kama kuna kuku mgonjwa, asubuhi nikija nasafisha huku chini kote na pulizia ile kiua vimelea eneo lote la chini. Kwa kile kinyesi kilichoanguka chini ambacho kina vimelea vya ugonjwa, vikipata ile dawa vile vimelea vinakufa. Kwa hiyo hata kuku mwingine akikanyaga kile kinyesi au akidonoa kile kinyesi, bahati mbaya hawezi tena kupata ule ugonjwa. Lakini kuna wafugaji wengi unakuta kuku wao banda lao liko chini, kwa kuku wanakaa chini kama unavyoona wanatembea wako chini hivi. Sasa wakiwa chini hivi, kwenye kutibu ugonjwa unatakiwa kidogo ukubali kuingia gharama ya kufanya kazi. Kuna kazi ya ziada utatakiwa kufanya. Kazi yenyewe ni hii. Utatakiwa kila siku asubuhi, ile banda ambalo umewatenga wale kuku wagonjwa, kila siku asubuhi uhakikishe unasafisha, unatoa kinyesi chao chote na unapuliza ile dawa ya Virida kabla hujawapa dawa ile ya kunywa kwenye maji.
kwamba unaua vimelea vyote kwanza, alafu ndio unawapa dawa ya maji. Ikifika mchana, safisha tena banda lako. Kama uwezi kusafisha mchana, basi mchana pulizia ile viraida tena banda lote lile lenye kuku ambao ni wagonjwa, pulizia huko chini kote kabisa, alafu uache waendelee kunywa dawa yao ya maji. Ikifika tena jioni, pulizia hivyo hivyo. Asubuhi toa kile kinyesi, pulizia viraida, huku unaendelea kuwapa dawa. Kama daktari wa mifugo amekwambia dawa hii wape kwa siku 5, basi unatakiwa ndani ya siku 10. Siku 5 utawapa ile dawa, lakini ndani ya siku 10 ufanye usafi wa namna ile, kuhakikisha vile vimelea vinakufa vyote. Hapo utaweza kutibu ugonjwa na kuondoa vile vimelea vyote chini. Lakini ukiwa unawapa tu dawa, anakunya pale pale, anakuja anakutana na kile kinyesi chenye vimelea tena, kwa hiyo anapata tena maambukizi mapya. Kwa hiyo anakunywa dawa, lakini wakati huo anapata na maambukizi mapya. Kwa hiyo anakuwa kuku aponi, anakuja kuwa chronic. Kwa hiyo hasikii, utasema kuku huyo hasikii dawa. Sio kwamba hasikii dawa, ni kwamba unampa dawa, lakini mazingira yale bado yanampa vimelea vipya tena. Lakini ukiwa una banda lenye wavu chini hivi, ni advantage, kwa sababu wakinya, wewe asubuhi kija kwa kuku wagonjwa wale, unasafagia huko chini, unapulizia dawa, alafu ndio unawatoa nje. Na wakitoa nje, bandani tena kule unapuliza pia na dawa tena kuua vile vimelea. Hivyo ndivyo tunavyotibu kuku. Lakini angalizo, wakati kuna kuku mmoja ameumwa, haimaanishi kuku wengine wako salama, na wengine pia watakuwa na vimelea lakini bado havijaonekana. Kwa dawa ya kwanza, hakikisha unawapa kuku wote. Kama umeambiwa dawa hii wape kuku siku 5, basi zile siku 2 za kwanza hakikisha unawapa kuku wote. Na ile viraida pulizia kwenye mabanda yote, yale mabanda ambayo yana kuku wazima na mabanda yenye kuku ambao tayari wameugua. Ukifanya hivyo utasaidia, kwa sababu ugonjwa unavyoingia, yule ambaye ana kinga dhaifu ndio anaanza kuonesha dalili mapema. Lakini wengine pia wanakuwa wameathirika, lakini kwa sababu kinga zao bado ziko strong, hutaweza kuona kama wameathirika. Kwa hiyo unavotibu, tibu wote. Unavonyunyuzia viraida, nyunyuzia kote, isipokuwa wale ambao ni wagonjwa waweke pembeni, wape special treatment. Kwa hakikisha hewa ni safi wakati unatibu kuku wako. Hakikisha kinyesi hakibaki chini. Fagia hata mara 2, mara 3 kwa siku, na upulizie viraida. Alafu ndio huku unaendelea kutibu kuku wako. Hapo utaweza kutibu kuku kwa 100%.